Josephine Wabila. Mmefika hapa kanisani ili mapende yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo. Na kwa sakramenti hii ya pekee anabanemesha na kuimarisha hao aliyokwisha kuwatakasa kubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Anthony Nzionga, Cecilia Ndikwa, Simon Durugu, Esther Mudoni, Vincent Mopaya na Justin Mwara. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. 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 Ndio.